Ilikuwa ni wakati wa majonzi na huzuni. Ni mazishi ya Diana Mambiri, mmoja wa wanafunzi waliofariki kutokana na mkurupuko wa maradhi uliokumba shule ya upili ya Mukumu. Mimi nimekuja hapa siku ya leo kuja kuomboleza pamoja na jamii na marafiki wa dada yetu ambaye ametuacha. Huyu msichana alituacha katika hali tatanishi. Akitoa sala za rambirambi kwa familia na marafiki waliogubikwa na huzuni tele, Mheshimiwa Fredi Kanali hakikisha wananchi kwamba atakuwa mstari wa mbele kutatua chanzo cha maradhi hayo na kuweka kikomo maafa hayo ili yasiweze tokea tena siku za usoni. Mimi nimekuwa nikishughulika kwa karibu sana na hili jambo ama janga ambalo limetokea katika shule ya upili ya Mukumu. Nimehusika pamoja na waziri wa elimu, nimehusika pamoja na viongozi wengine, na mimi nimekuja kuhakikishia kwamba lazima tutaendelea kufuatilia mpaka tupate kiini ambacho kilisababisha sisi kupoteza hawa wanafunzi wetu pamoja na yule mwalimu ambaye ameaga. Itakumbuka kwamba Mheshimiwa Friday Ikana aliwasilisha bungeni swala hilo huku akisihi washikadau wahusika kutoa fidia kwa familia zilizoathirika. Mr. Speaker, I want to urge my colleagues here in Parliament that we put our heads together and come up with lasting solutions that shall ensure that this crisis of disease outbreaks every now and then that has been bedeviling our schools is addressed once and for all. Mazishi hayo yalifanyika katika eneo la Ireo Isuha East, Shinyalu. Kwingineko, mheshimiwa alihudhuria mazishi ya Luka Musirwa katika sehemu ya Isuha Central. Mwenda zake Luka Musirwa alikuwa kakake John Musirwa aliyekuwa MC Isuha Central.